lilikuwa linafuatilia na limemkamata. Sasa hivi limemhoji kwa kina mtu ambaye amefahamika kwa jina la Selemani Hagai Gaya, mwenye umri wa miaka 18, ambaye ni mkazi wa Kigamboni. Huyu amekamatwa baada ya kuwa ametuhumiwa kutoa lugha ya matusi kwa viongozi wakuu wa serikali Tanzania kwa kutumia mitandao ya kijamii. Mtuhumiwa huyu amekamatwa Julai 29 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023, baada ya kuwa jeshi la polisi kufanya kazi ya kufuatilia kwa kutumia mifumo ya kisayansi ambayo ni TEHAMA, na hivyo kuweza kumkamata baada ya kuwa imebainika yeye na wenzake walitengeneza maudhui ambazo ni video za mtandaoni, wakazisambaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini huku video hizo ambazo ni maudhui zikiwa zinawatukana viongozi wakuu wa serikali. Walikuwa watukani tu, lakini walikuwa wanafanya vitendo vya kufedhehesha viongozi hao, na akaunti walizozitumia ni akaunti za TikTok. Mtuhumiwa huyu amehojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi kwa kutumia mifumo ya kisheria linawatahadharisha na linatoa onyo kali dhidi ya watu ambao wanatumia mitandao vibaya kwa kutenda makosa ya kijinai, kwamba halitasita kumkamata mtu yoyote. Narudia, jeshi kwa kutumia mifumo ya kisheria na kukutumia sayansi ya ufuatiliaji, halitasita kumkamata mtu yoyote baada ya kuwa imefuatilia na kumhoji kwa kina na kumfikisha kwenye vyombo vingine vya sheria haraka iwezekanavyo. Wakati huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 7 jana tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu wa 2023 kwa tuhuma za kumshambulia na kumsababishia kifo mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Hadija Hamisi, baada ya kuwa watu wengine 7 wamejeruhiwa. Tukio hili limetokea jana maeneo ya Vingunguti baada ya mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Nudin Bwino, ambaye yeye na wenzake tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 10 usiku walijaribu kuvunja nyumba moja yenye duka wakiwa na nia ya kuiba, wakakurupushwa na wananchi, na mmoja wao ambaye ni mtuhumiwa huyu Nudin Bwino alishambuliwa na wananchi ambao wamekuwa hawaridhiki na mienendo ya baadhi ya matukio katika eneo lile, na baadaye akapoteza maisha. Jana Nudin Bwino, ambaye ana rekodi za kihalifu, alikwenda kuzikwa maeneo
ya Vingunguti. Kundi hili la watu wanaodaiwa kuwa sita walijichanganya na kundi la wananchi wengi waliokuwa kwenye mazishi. Baada ya kutawanyika kwenye mazishi, watu wakawa na pungua, likabaki kundi hili na likakutana na watu, baadhi likaanza kuwajeruhi kwa kutumia visu ambavyo walikuwa wameficha mgongoni huku wakiwa wamefunika na shati. Katika tukio hilo watu wanne walilazwa katika hospitali ya Amana, na mtu mmoja ambaye ni huyu mwanamke ambaye nimemtaja, baada kupata majeraha Adija Hamisi alipoteza maisha. Watu wengine wanne waliopata majeraha walitibiwa na kuruhusiwa. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo walifanya msako mkali wa nyumba kwa nyumba na kwenda baadhi ya maeneo ambapo watuhumiwa hawa ilidaiwa wapo, lakini mpaka muda wa taarifa hii watu saba wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa kwa kina na wengine wanaendelea kutafutwa. Wito wangu kwa wananchi ni ushirikiano wa kuwafuatilia kwa karibu watu wote ambao wanatuhumiwa kujihusisha na matendo ya kijinai au makosa ya kijinai. Taarifa zao zitolewe mapema ili wakamatwe, wahojiwe kwa kina, na ushahidi ukiwepo wa kutosha wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Vinginevyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuahidi kushirikiana na wananchi na kuhakikisha kwamba maeneo mengi na yote ya jiji la Dar es Salaam yanaendelea kuwa salama na kwamba wahalifu ni wachache na hatuwezi kuacha wakatamba. Nawashukuru.